Kwa jina naitwa Dr. Clement Mwea, ni Coordinator Undergraduate Studies wa UDSM MCHAS, yani Mbeya College of Health and Allied Sciences. Kwa niaba ya principal wa ndaki yetu, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote katika maonesho ya TCU, ambapo sisi pia UDSM MCHAS tutakuwepo. Katika maonesho haya, tutakuwa tukitoa taarifa mbalimbali kuhusiana na programu tunayoitoa huku UDSM MCHAS. Kwa sasa tunatoa programu moja ya shahada ya awali ya udaktari, yani Doctor of Medicine. Karibuni sana katika maonesho haya ili muweze kujua vigezo, masharti na jinsi ya kujiunga na programu hii ya shahada ya awali ya udaktari. Karibuni sana.